Asante sana Governor Mwenzangu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mgeni wetu mkuu leo ambao tumekuja kushangilia na kushukuru Mungu, ndugu yetu Oparanya, magovernors wenzangu, viongozi wote, watu wote ya Western. Chamge. You just reply chamge, missing chamge. Una emphasize missing chamge. Yangu ni machache sana kwa niaba ya watu ya Uasin Gishu, marafiki, majirani, saidi kuliko wengine hapa. Tumekuja kuleta salamu saheri na pongezi kwa ndugu yetu Oparanya. Hata mimi niko kwa wale ambao wanashangaa kama hii ni ukweli ama tunaota ndoto, kwamba sijaamini kwamba mimi niko mrengo moja na governor mwenzangu Orengo, pamoja na Otuoma, pamoja na Ayako, pamoja na Otijilo. Sijaamini leo tuko kwa serikali. So president, na kushukuru sana kwa kufikiria tuleta wa jamaa ndani. Na vile Junet amesema, kuna kitu naitwa come we stay. Junet, come we stay italeta mtoto baada ya mwezi 9 na dakika 15. Na kwa hivyo hiyo kitokea sasa tatuogosa tuende mbele. Tunashukuru sana. Karibuni Uasin Gishu. Tumesema mimi na ndugu yangu Barasa hapa tunafanya kazi pamoja na tumeshirikiana. Asanteni sana watu ya Western. Mimi nilisoma hapa Mheshimiwa Rais hapa tukakameka hapa, nikajua tofauti ya Mwisuka na Mwidaho, nikajua tofauti ya Muhanga na yule mtu wa Kimangeti, nikajua tofauti ya Mtsoso na huyu ndugu yangu mwingine hapa. Kwa hivyo tuko ingo. Nyasaya walinda wakati ze. Thank you very much. Asante sana Governor Jonathan Bii.